atero gate jojo te kare twesuma wesuma tutigane na johi mutigane na johi na bange muhote na mizinga mizinga itoe nendo ndiwe yo nendo mizinga ndiwe mizinga lelele niki kiboti like boti boti nendo boti azin boti ya mzinga ukagora mzinga mzinga ndiyo ike ile kenwa ile kaiwe mzinga ile koya joki wana dia nanga bubu tio koto dia nanga bubu te kwa mzinga sasa mzinga tuambie wate wache matike ginya mzinga tiko ndio mzinga ndio mzinga ni johi ngiota kumenya to dunia di mara huko mzinga ni johi na ile simama itaka mzinga leo matikane na mzinga Mas, tipo, que é isso? Chama no Fnacada.